ngoma. Hey, I am Babole ne mahuwa gebu ngoma. Balu yenye mahuwa gefe. Bagame genywe hiro elebu ngoma. Begi dali hiro elebu ngoma. Bana bali genywe mahuwa gebu ngoma. Bana beri nywe hiro elebu ngoma. Bewe buye mahuwa gebu ngoma. Tungare ninywe mahuwa gebu ngoma. Kabarazi nywe hiro elebu ngoma. Balugari nywe hiro elebu ngoma. Maraba mahuwa gebu ngoma. Ayewe mungu hakiye ngona Kenya huja kukenda Acha saha reri Kulie? Ito mai Uyi ngona Unyo hele kuzingas Mami sirene huwa kina Mary Chinga enda sacha iwa humu pikele umumu tata Sime ya uti pegeage na Sikila si Yani wewe una wakati ya kuosha miguu. Wewe ndio unamalizanga sabuni kwa hii nyumba. Kila wakati nakwambia utaki kusikia. We sing lisia o singa kama tereo singa vike leo singa bali si mara wama nyosoli sabuni ya chana ndio tunaoshia vyombo kwa nyumba. Mbona unakuwa hivyo? Mama sasa sabuni ni moja tu kwa nyumba. Sasa nitafanyaje? Nitakaa hivi na unaoka nini? Unaoka nini kama unatia sabuni peke yake? Oh. Eh? Unaoka nini kila wakati? Sasa kitu. Sina nako tunao tokea. Na hizi slippers ulitoa wapi? Unaenda kuzikanyaga za niti lakini. Ulitoa wapi? Nomsi ni chukua ile siku bebia nanga mayanja alafu nikanunua. Unanunua ulitoa wapi pesa? Ulitoa wapi pesa? Ni ndalo asiangane na omanye ndaye nyange manye. Mama wakulile chingata cha Masai chino amisi wa chisendi. Hiyo ndio kitu nataka kuchua. Ulitoa wapi? Niliokota mayanja vile nilikuwa nimepeleka kwa. Ulirokota? Yaani awele cheirere sao, charity kame yakende, avire, avire mu bandu ma yaani omundu kunachanga rasi chifukirira ta, niwe amayo wangara no wicha nacho ta. Mama tayi kwa pesa mingi. Niliokota ile huko karibu na nini kwa kewa huko. Ulirokota tena uline ikwa pesa mingi. Olalo si aluromos. Basi cha babi mai. Kama li basi cha ni bagama hukule chingata chino. Orauka. Najua. Si mimi ni mtoto mdogo tu. Mtoto mdogo ni ndio nini? Ewe so anjira kuma na kama kwa kebasi cha juzi zumekuwa hapa na simu. Aurali. Mimi niko kwa nyumba nimelala. Wewe mpaka saa 8 usiku uko tu kwa simu unafinya button. Hivyo ndivyo utakuwa unashika mimba. Sikudanganyi. Wewe beba beba mikono. Hivyo ndivyo utakuwa unashika mimba ukifanya kila kitu. Unakata slippers, ona, hii slippers tangu ya ribi, waya iko tu ndani. Umeona waya iko, ukirudisha tu hii waya. Na uvae, utembee uende, nani atakupiga? Sasa mama ya utendaje na yu mayanja kwenye kwa tuko. Kwani mayanja kuna nini, watu mayanja wavai slippers? Eh? Nasi. Vikata sana vio refu, harisi yangabini. Na utu tunguwa tu kwenye unavaa, unapita pita mbele ya wanaume. Orau kirao. Mama sasa hii. Kula ibala huwe, ndasa vambe seta. Naku ibura kaa wakati. Kanga richari. Ole sava angane suwasi ingile kata. Ata mungu sa mungu nese wei ile moti. Wanyawe na kama anike hui singa. Mara mungu sa wei ile moti. Mama ni kwa jana kuja hapa. Kuja hapa. Na kuongelesha kuja hapa. Ichanewe. Hii nyumba tangu nitoka asubuhi hujafagia. Nilikuwa nataka kuoga kwanza alafu nifagie. Kwa nyumba. Kwa nyumba. Kwa nyumba nimekwambia kwa nyumba. Cha munju. Charity cha munju. Nataka kumchapa tu sasa hivi. Nani amesema nataka kukuchapa? Wewe ingia kwa nyumba. Nataka kumfungia huko ndani unitambe. Wewe ingia kwa nyumba.
Ingia kwa nyumba ufagio, uchukue kifagio wewe. Ingira mtu orha mumba lirimu. Wacha kuisabilizia mara so angonyo kwa mtu. Wewe ingia kwa nyumba usinijibu, unapanchia nani sauti. Wewe ni wajibu na mwezi. Ingia kwa nyumba. Umanya ndaku upendo vino. Ingira mtu yu. Kaunga asirisi ya ingira mtu. Sasa vile umeingia sana ni kupiga ama. Hebu chukua kifagia sasa kufagia hapa ndani. Na hakuna mahali unaenda. Bako nyo hochata. Obukule nini uende maji. Mbona sasa niende maji kwa sababu. Nimesema chukua nini uende maji wewe. Sinataka kuenda maji nilioni mwa. Fagia kwanza, fagia. Na mbona tunajibishana lakini? Mama po, nenda kuchuna matawi nifagie. Nenda oh. Ma It's a by Geoffrey Official.